serikali itaendelea kuhakikisha kuwa nafasi za ajira katika utumishi wa umma zinakuwa za wazi na za ushindani kama sera inavyotutaka. Kwa msingi huu, nafasi hizi za ajira mchakato wake unakuwa wazi na ushindani kupitia sekretarieti ya ajira katika utumishi wa umma, yani PSRS. Na tayari sasa tunapozungumza, ajira 12,000 zimekwisha tangazwa na waombaji wenye sifa wameitwa kwenye usaili, ambao nataka kutoa taarifa kuwa unatarajiwa kuanza tarehe 13. Tarehe 13 ni kesho tarehe 13 Disemba mwaka 2025, na usaili huo utafanyika katika mikoa yote. Na katika eneo hili labda nieleze kidogo tu waandishi wa habari. Usaili sasa hivi unafanyika katika ngazi zote, yani katika kila mkoa unafanyika. Kwa hiyo wale ambao wanaishi Kigoma hawana sababu tena ya kutembea toka Kigoma kwenda Dodoma, au mtu anaishi Tanga atembee aje Dar es Salaam. Hiyo haipo tena sasa hivi. Kwa hiyo sasa hizi watu watafanya hizo usaili katika mikoa yao huko waliko. Aidha, ili kuhakikisha usaili unafanyika kwa wakati na kwa lengo la kuongeza ufanisi, usaili wa mchujo wa nafasi hizo utafanyika kutumia mfumo wa kielektroniki ambao unaitwa online aptitude test, na utafanyika katika vituo mbalimbali kama vile taasisi za elimu ya juu, vyuo vya mafunzo na ufundi na ufundi stadi VETA, na shule za sekondari zenye maabara za kompyuta zinazopatikana katika mikoa yote na vituo mahususi huko Unguja na Pemba. Nitoe rai kwa waombaji wa nafasi hizi kuangalia katika akaunti zao za mfumo wa ajira poto ili kujua vituo walivyopangiwa kufanya usahili. Na moja ya jambo jingine ambalo labda ningesema katika eneo hili, mnapoitwa kufanya usahili, wale ambao watabahatika kuitwa, utaratibu wetu ni kwamba unatakiwa uende na vyeti pia original. Yani vile vyeti vyako vinavyotakiwa vya shule, ikiwemo vya sekondari na vya chuo viwe original. Sasa wakati mwingine unakuta mtu anafika kwenye kituo, anafika pale hana vyeti hivyo, anaanza kulalamika. Sio jambo ambalo tunalitaraji litatokea.